mtazamaji, leo ni kwa mara nyingine tena nakuja kuonyesha namna ya kufanya au namna ya kutengeneza frequency separation. Unajua watu wengi sana wamekuwa wakitumia zile za kudownload mtandaoni. Unakuta mtu labda kazitengeneza mwenyewe alafu anaziweka mtandaoni. Kwa watu wengi waga wana download wanakuwa wanatumia, lakini ukimwambia kwamba itengeneze kuta yeye hana uwezo huko. Leo nakuja kuonyesha namna ya kuitengeneza mwenyewe, ili hata kama itatokea labda kompyuta yako igafuta kila kitu, usihangaike tena kuingia mtandaoni kudownload, kwa sababu huwezi jua labda unaweza kukuta labda sehemu ulipo mtandao haushiki, hauwezi ukapata namna ya kuidownload. Lakini kama unajua kuitengeneza mwenyewe itakuwa ni rahisi sana sana. Twende tukaangalia. Nitaenda taratibu kabisa. Unaweza ukaangalia ni picha gani ambayo unaweza ukawa umeipenda zaidi. Mfano kama mimi nimeielewa hii hapa. Bana, nikukumbushe mtazamaji wangu ambaye bado hujasubscribe. Kama bado hujasubscribe, chini ya video hapa kuna maneno mekundu yameandikwa subscribe. Tafadhali yabonyeze mara moja, kisha itakuja kengele. Ibonyeze pia ili kuturn on notification. Na kwa kufanya hivyo basi habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapokea hapa zitakuwa zinakufikia wewe kwa urahisi zaidi.